بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ni kawaida na ni ada kabla hatujaanza khutba huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafautiana matatizo lakini tuafikiana katika mwenye kumuomba na uzuri tumuombao haimpi tatizo wingi wa kumuomba wala tofauti ya maombi subhanallah mwanadamu mkija watu watatu tu mkizungumza kwa pamoja atawaambia mmoja mmoja jamanini lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu mkiinua mikono kwa wakati mmoja kwa haja tofauti nyote yuwasikia na nyote uwezo wake aweza kuwatekelezea wala yubali kama alivyosema yeye katika hadithi al-Qudsi lau kwamba waja wote wa mwanzo wao paka mwisho wao ijtamau fi sa'idin wahidin wakakusanyikana sehemu moja na hatuna uwanja huo wa kukusanya watu wote lakini faradhia lau watu wote watakusanyikana katika uwanja mmoja Mwenyezi Mungu asema wasaalu minni wakaniomba mimi mas'alatahum haja zao matakwa yao kwa tofauti ya matlaba na haja walonazo wa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu na kila mmoja ikawa nitamkidhia ile haja yake kwa maana mimi naweza kumkidhia kila mmoja haja yake ma naqasa min mulki shay'a haipunguzi katika ufalme wangu kitu chochote na ikiwa wataka kujua kwamba haipunguzi akakwambia illa kama yanqusul al-mikhyata idha ulqiya fil bahr kama wataka kujua haipunguzi akwambia hebu chukua sindano itie katika bahari kisha uitoe ile bahari kweli itapungua kitu itahisi kuna kitu kimechukua katika bahari yangu la ni mfano Mwenyezi Mungu akupa ikiwa hii haiwezekani sindano kuweza kupunguza chochote katika bahari basi ya Mwenyezi Mungu ni zaidi lakini kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujua kwa sisi waja wake ni mahodari kuelewa mifano akatupigia huno ni kama mfano kwa hiyo tusiogope kusema mimi sitaomba wakati huu watu wingi maombi mingi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayawi mingi kwake yeye maombi ya wenye kuomba Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Atuepushie kila la shari. Atutakabalie mema yetu. Atufutie dhambi zetu. Kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo. Na kila amali ya kutuweka mbali kwa Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Waloteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Walokuwa na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awatimizie masomo yao. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tuliokuwa hai ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kadhalika waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wasokuwa na watoto. Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu wasokuwa na wake. Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mungu awape waume wema, wamezoana, Mungu awape kusikizana mpaka kuhatimishana. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Kwa kuwa tuko katika Rajab, ni muhimu tuzungumzie mambo ambayo kwamba yapendekeza katika miezi kama hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani katika surati Tauba aya 36 atuambia inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha
arba'atun hurum. Dhalika ad-dinul qayyim. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba yeye katika mpangilio wake ajua kwamba miezi ni 12. Na hapa utaona hata wasokuwa Waislamu wamekubali miezi ni 12. Wakaona haina haja kutofautiana na mpangilio wa Mwenyezi Mungu waweke miezi 12. Ingawa miezi yao sio miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina hikma kubwa. Ni kwamba hauwi ule mwezi kwa mfumo wa mwaka nidhamu ile ile. Ramadhani ikiwa mwaka huu mmefunga kwenye baridi, tarajiani mwakani itakuwa baridi, imeanza kuepuka katika miezi ya baridi. Lakini miezi ya kizungu siku zote sama ni ile ile wakati wa sama, haibadiliki. Sijui winter ni ile ile wakati wa winter, haibadiliki. Wewe utakula dharubu siku, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kusema Ramadhani kwetu siku zote baridi, haiwezi, hakuna. Lazima itakuwa yabadilika. Ramadhani hii ni wewe kwenu imekuwa joto, Ramadhani ijao kwenu imekuwa baridi. Ramadhani ijao kwenu imekuwa si joto si baridi. Namna hiyo, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ajua kwa nini akaweka mpangilio namna hiyo. Sasa yatuambia kwamba inna iddata shuhuri indallahi. Jua hisabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah. Haya maelezo yako ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena hayakuanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni yauma khalaqa samawati wal ardh. Kuanzia alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi aliumba kwamba miezi ni 12. Kwa hiyo usione hii miezi labda ilianza na Mtume au ilianza na Nabii Allah Adam, ilianza kuanzia siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi aliumba kwamba miezi ni 12. Lakini hii miezi 12 akatwambia minha arba'atun hurum. Katika hii miezi 12 kuna miezi minne yaitwa arba'atun hurum. Miezi minne imezotukuzwa. Miezi kama hii ni Mwenyezi Mungu ameitukuza na akatofautisha na miezi mingine. Kwa nini? Kwa hikma yake yeye aijua. Ila alotutaka kwangu mimi na wewe ni kuwa tujue kuna miezi minne imetofautishwa na mimi na wewe tuitofautishe. Haiwi kwa mwenye akili kusema siku zote ni sawa sawa, miezi yote ni sawa sawa, watu wote ni sawa sawa. Hii itakuwa ni kuatilisha hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna viumbe alioviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utaona kuna viumbe fulani vimehusishwa. Si malaika, kuna malaika wale hamalatul arshi ni tofauti na wengine. Kuna wale malaika wanne ni tofauti hata kushinda hamalatul arshi. Jibrili ndio bwana wa malaika. Kwa hiyo hakuna viumbe alioviumba Mwenyezi Mungu ila vile viumbe utakuta kuna tofautiana. Ukija kwenye miti, kuna miti ambayo kwamba imetofautishwa, ina fadhila, ina ubora kushinda miti mingine. Kuna miti imepewa ofa, itakuwa peponi. Simbo ya Nabii Allah Musa atakuwa nayo peponi. Kile kigogo ambacho kwamba kigogo kama hicho, lao ukikisikia tarehe yake yasikitisha mtu kuwa na mapenzi akawa mapenzi yake atashindwa na kigogo. Kigogo cha mtende, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza kuhutubu alichukua kigogo cha mtende akakiweka ikawa yuwapanda angalau awe juu kidogo. Kile kigogo chikamzoea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mwanamke mmoja akawa ana mtoto wake Sarmala. Na hapa utaona kuna mambo si lazima ungoje uambiwe, angalia we mwenyewe kwa akili yako kwa hitajika jambo gani katika jambo la kheri, fanya. Sio na haja mpaka hajasema. Huyu mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wangu ni Najjar Sarmala, fundi wa mbao. Mbao tunao hapa, mafundi wa mbao. Wengine mashallah ndio walotupa hii meza, Mungu atawabariki. Aliona mtu wa darasa na kistuli akasema mimi nitakupa meza hii. Namna hiyo. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naomba unipe ruhusa nimwambie mwanangu akutengezee mimbar. Kwa sababu naona kigogo kiko chini, kutengezee mimbar angalau ya stage 3.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa, akatengezewa mimbar. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame kwenye kigogo aje kwenye mimbar. Kuhama kwenye kigogo kuja kwenye mimbar, Mtume juma la kwanza amesimama kwenye mimbar kigogo, fasami'u aninan, wakasikia kitunu cha kilio, kigogo cha lia, mpaka maswahaba wakawa wakisikia. Na hadithi ni sahihi, si story za Alfu Lela wa Lela, ngano za kale, ni hadithi iko katika sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye mimbar, akaja kwenye kigogo akakikumbatia. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alikuwa asema, twashindwa mmoja wetu kutamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kigogo. Kigogo kilihisi tu Mtume amehama kwake yeye, hasimami tena juu, yosimama kwenye mimbar, akaona nimekosa kitu muhimu sana. Maswahaba wakashangaa kwamba Mtume kwa nini ateremke kwenye mimbar mpaka aje kwenye kigogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwashangaa kwa nini mimi nimeteremka hapa nikaja kwenye hichi kigogo nikakikumbatia? Hichi kimesikitika, chikalia, chikahuzunika kwa kukosa mimi kukaa juu yake. Na mimi nikakikumbatia, lau singekikumbatia kingelia mpaka siku ya kiyama. Lakini nikamwambia, tulia, utakuwa ni mtendre wangu siku ya kiyama. Peponi wewe ndio mtendre ambao kwamba mimi nitakula tendre zake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ikiwa kigogo kiliweza kumtamani, mbona mimi na wewe bado hatujamtamani namna hii? Wallahi tukiwa wa kweli katika kumtamani, ikiwa yeye alikiweza kukisikitikia kigogo, atashindwa kusikitikia mimi na wewe? Ikiwa aliweza kukipiga makamama kigogo, atashindwa kunipiga makamama mimi na wewe? Lakini nyoyo zetu bado hazijamtamani. Ukimtamani kikweli kweli, wallahi atakupiga makamama. Hatakuwa bakhili akaweza kukipiga makamama kigogo asiweze kupiga makamama moyo wako ambao kwamba wewe wamtamani kumuona yeye, watamani kuwa na yeye. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kweli. Kwa hiyo kutafautisha vitu ni katika kuelewa namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hikma katika viumbe alioviumba. Angalia mawe. Wewe utahesabu kila hayo mawe tu. Lakini kuna mawe yametofautishwa. Na ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ilipokuwa anakwenda kulibusu Hajar al-Aswad aliliambia, a'lamu annaka hajar la tadhurru wa la tanfa. Walaula anni ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Mimi najua wewe ni jiwe, hufai wala hudhuru. Huna manufaa yote wala huna madhara yote. Lakini lao msi mimi kumuona Mtume wa kubusu, hata mimi singekubusu. Mimi nakubusu kwamba mmemwona Mtume tu wa kubusu. Lakini alikuwa pembeni mwake kuna Madinatul Ilmi, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Akamwambia, la ya Amir al-Mu'minin, sivyo unavyosema. Innaha tanfa'u wa tadhur. Hilo jiwe ulisema leo wewe halina manufaa yoyote, lanufaisha. Akamwambia, awama sami'ta qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wewe hujasikia neno la Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba hili jiwe litakuja mshuhudia kila alolibusu siku ya kiyama. Manufaa si manufaa? Ya Rabbi, huyu alitoka Mombasa akaata kwenda New York, akaata kwenda Dubai, akaata kwenda sijui wapi kwa ajili ya kuja kunibusu mimi. Meata shughuli zake zote, metoa pesa tele, hakujali kusema, laki moja na elfu ishirini hizi nizitoe kwa ajili ya kwenda Maka tu, sinkifungua biashara mimi nitapata biashara kubwa. Lakini hiyo biashara itakushuhudia nini siku ya kiyama? Hiyo laki moja kwa ajili ya kwenda kuitufu Al-Kaaba itakuja kukushuhudia siku ya kiyama? So jiwe kama hili kweli utasema ni kama jiwe jingine? La hasha, hasha, halitokuwa kama jiwe jingine. Hayawani pia wametofautishwa. Kabshu Ismail, ule kondoo alo wafadainahu bidhibhin adhim, alokombolewa badala asitindo Nabi Allah Ismail akatindo ule kondoo, tofauti na kondoo wengine. Ngamia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitwa Al-Qaswa, naqatul Qaswa, ni tofauti na ngamia wengine. Kwa hiyo hata hayawani wametofautiana na binadamu pia wametofautiana.
Kwa hiyo na miezi pia yatafautiana, na siku zatafautiana, hata saa zatafautiana. Saa alozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imekuwa saa bora katika ulimwengu na ndio saa ya ijaba bila bila tashwishi. Hakuna saa ambayo kwamba ni mujarabu kwa kujibiwa kama saa alozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya alfajiri kwa saa. Siku zote, tena mtume Mwenyezi Mungu akaiwekea ni ofa siku zote. Hakusema Jumatatu tu, siku yoyote wewe ukiinuka saa kama ile. Kwa ajili saa ile ilitaguliwa ndio saa zaliwe mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa saa ile ni ofa. Siku zote wewe ukiomba dua ni mujabu dawa. Siku alozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa tofautiana na siku nyingine. Siku ya Ijumaa ndio sayyidul ayyam, bora wa masiku. Kwa hiyo na hii miezi minne ambayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema thalathatun sardun, miezi mitatu imefuatana. Mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii imefuatana. Wa wahidun fard, na mwezi mmoja umejipwekesha uko kivyake vyake. Akasema Rajab mudhar, hunu ni shahri Rajab, ndio huu mwezi ambao sisi tuko sasa. Katika hii miezi minne kuna ujumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka hasa katika miezi hii minne. Miezi mingine hakueleza, alieleza kwa jumla ule ujumbe, lakini hakuuelezea kwamba msifanye katika miezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia dhalika dinul qayyim. Hiyo kwa miezi minne ni miezi imetukuzwa, ndio dini iliyolingana. Kulingana kwa dini ni kwamba wewe kuna miezi minne uijue kwamba miezi hii imetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, miezi kama hini kuna jambo gani ambalo kwamba wewe wataka kutuelezea? Atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tahadharini kwenye hiyo miezi minne. Yule kwa mimi nimewahi kuwatahadharisha kwamba haifai kudhulumu, lakini katika hii miezi minne haifai hata kuidhulumu nafsi yako. Dhulma hutafautiana kila ikiwa mahala na mahala pengine, tutaita ni dhulma. Wewe ukimdhulumu mwanadamu yoyote, tutakwambia umedhulumu. Lakini unapomdhulumu Muislamu, dhulma inakuwa kubwa zaidi. Unapomdhulumu jamaa yako, dhulma inakuwa zaidi. Unapomdhulumu jamaa yako na jirani yako, dhulma huwa kubwa zaidi. Sasa ukijidhulumu mwenyewe ndio dhulma imekuwa kubwa sana. Katika dhulma mbaya ni mtu kujidhulumu mwenyewe nafsi yake. Na dhulma ni nini? Nini dhulma? Dhulma ina maana mawili. Kufanya lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hataki ulifanye, ukilifanya tutakwambia wewe umedhulumu. Au dhulma wadhu shay'i fi ghairi mahalihi, kukiweka kitu sehemu sio, hili latakiwa lifanywe hivi wewe ukafanya sivyo, tutakwambia umedhulumu. Chochote ilikuwa yatakiwa ufanye hivi wewe ukafanya sivyo, tutakwambia wewe umedhulumu. Wa ilaika ba'dhu al-amthila, chukua baadhi ya mifano ya dhulma. Dhulma ni mifano, ina mifano mengi sana na ina stage nyingi sana, lakini katika top one dhulma kubwa zaidi ni ashirku billah. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Kuna nafasi huku mbele, jazeni hizi nafasi. Mwanangu, la tushrik billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kabisa. Pangine kidogo tusimame hapa. Maana leo hakuna kitu ambacho kwamba chababaisha watu kama dhulma, kama shirki. Na mtu jambo dogo tu ashamhukumu mwenzake kumwambia wewe wafanya nini? Shirki. Moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitambo kwamba kutakuja watu, tena mwasomaji Qur'ani ni mahodari, waisoma watu wakawachukua kwamba ni viongozi. Baadaye kushakuonekana kwamba watu washatukubali, wakatukua sasa ile Qur'ani ni dharia, ni pato, ni sehemu ya
kupatia income. Hawa watu watafika hadi mpaka mmoja atachukua silaha kwenda kumpiga jirani yake kwa kumwambia jirani yake Muislamu, kwa kumwambia wewe ni mushrik. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mkosa ni mwenye kusingiziwa ile ushirikina au ni mwenye kusingizia? Mtume sallallahu akamwambia bali rami mara mbili. Hadithi iko katika Musnad Imam Ahmad. Bali yule mwenye kumwambia mwenzake shiriki mushrikina wale, yeye ndiye mkosa. Leo shirki tumekuwa twaifasiri kwa namna tutakavyo sisi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaka. Kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake na yeye ndiye alokuumba wewe. Utakuta watu wengi huja wakafasiri tu tafsiri ambazo kwamba hazikubaliani aklian kwamba huyo yuwafanya shirki. Mathalan, mtu yuwajenga nyumba, amekuja kwenye msingi akachinja, sema hey, shirki hii uchinja lighairillah. Kuchinja lighairillah, kwanza tunataka tujue ibada jamanini. Ibada ni kitu taalluq alqalbi. Ibada si jawahir, si madhahir. Kwa sababu wewe waweza ukawa waswali, lakini kumbe wewe huswali kwa ajili ya Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza wale wanafiki akasema wala yatuna salata illa wahum kusala. Lengo na madhumuni yurauna nas. Wewe huwezi kujua kwamba yeye yuwaonesha watu kwamba anaswali. Lakini yeye kumbe lengo lake ni kutaka watu wajue kwamba na yeye yuwafanya nini? Je, kuna tofauti ya yule anayeonesha watu yuwaswali na yule ambaye hawaoneshi watu? Kuna tofauti katika mtazamo wa kuona? La, hakuna tofauti. Kwa hiyo tofauti iko ni kwamba nia ya huyu kuswali ni kwamba watu wamuone kwamba yeye yuwafanya nini? Na nia huyu ya kuswali ni kwamba mimi naswali kwamba natakiwa mimi niswali. Kwa hiyo vipi uliweza wewe ukahukumu kitu kilichoko ndani ya moyo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba alikuwa kwenye jihadi. Sikiliza kwa makini tafadhali. Yuko kwenye jihadi baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Amemakinika asokuwa Muislamu, upanga umemwanguka. Ule bwana ameinua upanga ule akamwambia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wewe bila shaka utasema huyo lengo na madhumuni ameona upanga tayari uko kitwani, aona afadhali ajiokoe, au sio? Akamua. Alipomuua Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akaletewa wahi. Alipoletewa wahi akamuita ule bwana akamwambia akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah. Ulimuua wewe baada ya kusema la ilaha illa Allah? Huyu bwana akamwambia ya Rasulullah innama qalaha khawfan min as-saif. Amesema kuogopa upanga, hakusema kuwa atakuamini. Swala Mtume aliliuliza hapa, na mimi na wewe tusimhukumu mtu kabla ya kuuliza hili swala. Ashakakta sadrahu fa'alimtahu annahu qalaha khawfan min as-saif. Subhanallah. Uliwahi kupasua kifua chake ukamwona yeye ameisema kwa ajili ya kuogopa upanga? Uliwahi kupasua? Jawabu la. Kwa hiyo kwa nini umhukumu mtu kwa utakavyo wewe? Lakini situation yaonesha kwamba huyo amesema kwa kuogopa upanga, lakini la, wewe maadamu amesema si kazi yako tena wewe. Mwatie hukumu yake, mwatie nani? Allah. Bas mtu ashakwambia bwana la ilaha illallah Muhammad rasulullah, baada wewe wamwambia mimi nilikuwa sisemi hii, wewe ulikuwa Muislamu kwa kufanya jambo gani? Kwa kusema la ilaha illallah. Kwa nini wewe umekubalika ulipoisema hiyo, mimi nisikubalike? Subhanallah. Sasa huyu amechinja, wewe ushamhukumu?
dhabhi li ghairi la, umejuaje? Kwani amekwambia mimi nachinjia mzimu, mimi namchinjia shetani, mimi nachinja ni sadaka? Maana kuja kuchinja kwenye msingi wake, achinje tini ya gari yake, wewe takiani wewe? Kwa nini muhukumu? Tayari tushamhukumu, hawa ni mushirikina. La. Shirki ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake na yeye ndiye alokuumba. Kwamba afanyavo Mwenyezi Mungu na huyu hufanya kama afanyavo Mwenyezi Mungu. Au Mwenyezi Mungu hawezi kufanya bila ya huyu. Shati wakubaliane. Kabisa tutakwambia hapo umeshiriki. Lakini mimi napitia kwa huyu kwa ajili yeye apendwa na Mwenyezi Mungu, bado mimi nimerudi kwa nani? Kama pale umwambia hapo mtu, bwana hebu zungumza naye fulani, wewe wajuana naye sana. Kwani wewe wataka kwake yeye au wataka kwa ule? Wewe pale unendapo, bwana wewe governor na rafiki yako, hebu zungumza naye bwana, nataka nipitishie na mimi ile plot yangu. Wewe wataka kwake, wataka kwa governor? Muko na mimi? Ben nataka kwa governor, lakini naona mimi siwezi kumfikia nikapitia kwa huyu. Kwa hiyo mimi nataka kwa yule yule. Ndio pale wewe unaposema huyu, ya Rabbi wewe wampenda, naomba huyu kwamba wewe umemtagua huyu, nifanyie na mimi jambo langu kadhaa kadhaa kadhaa. Na hii haipingani na aya wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Haipingani, na nishawahi kuelezea sana tofauti. Kuna tofauti ya ibadi. Ibadi, ikija ibadi, ukisikia kuna ya unisba, Mwenyezi Mungu kuwanasibisha, wanazuoni watuambia hawa ni wale walotuambia ila ibadaka minhumul almukhlasin. Kuna ibadi ambao kwamba, kuna sisi sote ni ibadullah, lakini sio sisi sote kwamba ni ibadi, tumeingia katika ile takhsis. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu kwa kuumbwa ni sawa, kuna na waja wa Mwenyezi Mungu kwa kuchaguliwa ni tofauti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Ibilisi, Ibilisi alipotokuwa ahdi kwamba mimi nitawapoteza wote, lakini alikubali akasema illa ibadaka, illa kuna baadhi ya waja wako. Sasa mimi na wewe si waja wa Mwenyezi Mungu? Je, Ibilisi hatupotezi? Sio hatupotezi, Ibilisi hutukimbia sisi tusimpoteze. Kama ule kijana alomuuliza shekhe, akamwambia shekhe, kwenye hadithi tuambiwa kwamba ikiingia Ramadhani mashetani hufungwa, mbona watu wengine humkosea Mwenyezi Mungu? Asema watu wengine hawana haja ya shetani, wao wenyewe mashetani. Shetani hufungiwa ule ambaye kwamba hapatikani, hawezi kupotea mpaka kupitia shetani. Lakini kuna wengine tayari shetani unena mimi huacha wao wasi wakanipoteza mimi. Naam, kuna watu shetani huwaogopa, kama alivyomwambia Firauni, akamwambia Firauni, ah wewe umenishinda mimi. Na kuna wengine pia shetani hupiga saluti kama ilivyokuja kwenye hadithi. Wakati watu wakifanya kitendo cha kaumuluti, shetani pia ukaa kando. Sema salala, mimi jula yote lakini kitendo hichi sijafanya, wewe umeshinda wewe. Subhanallah. Kwa hiyo katika waja kuna waja aina mbili. Kuna waja Mwenyezi Mungu ameshasema hawa hawawezi kupotezwa. Hawa ndio walioambiwa wewe huna haja kupitia kwa mtu, omba direct. Lakini wewe madamu hupotezwa, zengea mja wa kukuombea ala kulli hal. Kwa hiyo kitu kibaya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dhulma kubwa hii. Katika dhulma ambayo kwamba ni nyingine, ni dhulma mbaya, kumuua mwanadamu, kumuua asokuwa na hatia, haswa ikiwa ni Muislamu. Na subhanallah, angaliani jamanini katika kuua. Leo watu wako tayari kuhifadhi kiti chao, kuhifadhi cheo chao, kuhifadhi utawala wao, kuhifadhi mali yao, kwa kupoteza nafsi za watu. Kuua ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau atauawa Muislamu, tena hata kusema Muislamu, biniadamu, atauawa biniadamu mashariki, ikawa kuna biniadamu huko magharibi akafurahia, stahili auawe, atapata fungu lake. Ye hata hajui, ni ripoti tu, ni habari tu ameona. Staili. Pijile mbali mabomu. Ulio lepua lepua.
wewe hata huwajui walouwa, nkina nani walowauliwa, nkina nani huwajui kamwe, lakini ulifurahia kwamba wale wameuliwa na kuuliwa kwao ilikuwa ni dhulma. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema atakuwa anafungu na yeye amelipata katika kushiriki kuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kumsaidia man aana ala qatli mri'in muslimin walau bi shatri kalima kana sharika lahu. Yani wewe hukusema muue, ukasema ndio, au uq, ukasema harufu mbili, yeye akakamilisha mbili. Kiarabu uwa uqtul harufu nne, wewe ukazitaja mbili na yeye akamaliza mbili, na wewe umeshirikiana. Wewe hukutoa silaha, hukulipa pesa, lakini ulitaja harufu mbili tu za katika kuua. Tuseme Kiswahili uwa ni harufu nne pia, wewe ukasema u, yeye akasema wa, kana sharika lahu, wewe huwa ni mshirika. Haya, tuambie wale ambao kwamba wao hawaishi ila kwa kuua wenzao, tafikiri ni hayawani muftaris, ni kina simba na nani? Maanake simba hawezi kuishi bila kumuua mwende, hali manyasi. Na kuna binadamu Mungu amewatukia mpaka wamewajalia wanatabia kuishi, aona hawezi kuishi yeye mpaka amuue fulani. Huyu ndio anayefanya sababu mimi, huyu ndio atakayesababisha mimi nikose chikiti. Fanya mpango vovote, maliza yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuiua nafsi, sikuwa Muislamu, nafsi yoyote bila ya sababu ya kustahiki, atafufuliwa siku ya kiyama na ameandikwa baina ya matoo yake aisa min rahmatillah. Huyo ameshakata tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, yani hakuna hana opportunity yoyote na hana chance yoyote ya kupata rehema ya Mwenyezi Mungu. Kweli wewe nani atakusikitikia kesho siku ya kiyama? Wewe utumwao kwenda kuua, usione atakwenda kukusaidia kesho akhira. Wallahi hatakusaidia, atakukimbia. Na ndio alama ya kiyama. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema moja katika alama ya kiyama, mwenye kuua hajui kwa nini yuua, yuona yeye yupelekwa tu. Uua bwana, ndio sawa. Lakini akiulizwa kwa nini umeua hajui. Na mwenye kuuliwa pia miskini atakuwa akiuliza, ya Rabbi, kwa nini mimi nimeuawa? Kwa dhambi gani? Anambia leo kuna Waislamu New Zealand 49 wameuawa ndani ya msikiti. Subhanallah. Hawewe uwe watu msikitini. Kweli wewe jikurubisha kwa sijui wa... Subhanallah. Watu wengine yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sijui amewapa fikra aina gani. Wewe ndio watu wako kwenye ibada, wewe walepua. Jamanini sisi tumetumwa kulepua nyoyo, tuzitoe katika maasi, tuzitoe kwenye kufru, tuzitoe kwenye shirki, tuzitie katika Uislamu. Alafu nikupe jambo moja ujue. Utakapokumuua mtu akafa kwenye lile kosa, umemsaidia mtumi kumtia ule mtu peponi au umemsaidia ibilisi kumtia mtu motoni? Tumia logic. Mitumi wametumwa, kazi yao ni kuwatoa watu motoni, kuwatia watu peponi. Ibilisi kazi yake ni kuhakikisha mtu asife akawa mva kuingia peponi, afe mva kuingia. Sasa wewe unapomuua mtu, ule mtu katika lile unalomuua kwa kuitakidi wewe kwamba huyu ni yuko kwenye makosa, je, umemsaidia mtume kuwaokoa watu, kuwatoa motoni, kuwapeka peponi, au umemsaidia ibilisi kuwatoa watu peponi, kuwapeleka motoni? Watu wengi ufanya kazi ya wakasaidia ibilisi na wao hawajitambui, wao wana ufanya kazi ya khairi, takaruban ila Allah, kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu wewe kwa kuwatoa watu roho zao. Wewe tumeambiwa wewe wabadilishe watu nyoyo zao, waingie katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Ali Khaibara. Sikiza kwa makini. Khaibara wakati huo ni kupigie mfano wa Israeli sasa hivi. Kuna Muislamu anashaka kwamba mambo wafanyao wa Israeli kuwafanyia Falastini kwamba ni dhulma, ni unyanyasaji. Kuna hata wasokuwa Waislamu wamekubali kwamba wale wa Israeli walioko Israeli wanawadhulumu wa Falastina na hawana haki kwa yale wafanyayo. Sasa kweli utumwe mahala kama pale
ilikuwa muktadha alhali, situation ilivyo ni kwamba wewe nenda maliza maliza wale wanaodhulumu, au sio? Lakini Mtume SAW yuamtuma Sayyidina Ali na amwambia neno kama hili: ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Utakaposababisha ikawa mtu mmoja tu ataongoka kwa ajili yako wewe, ujue hilo ni bora kwako wewe kuliko kutoa swadaka mali mekundu, ngamia. Wakati wao walikuwa hakuna mali kama ngamia, yani anayetoa ngamia na anayejalia mtu mmoja ikawa atasilimu kwa sababu yake yeye, huyo amefanya jambo bora. Kama ilikuwa Mtume apenda watu kuuaua, angemwambia Sayyidina Ali, ukienda wewe kanyaga, saga saga, maliza maliza, twanga twanga, au sio? Sio ndo lugha huku makwetu, kukitokea yambo tu hutumwa, wenye kutumwa na wao wasitie fikra. Chapa chapa wewe, maliza wao, saga wao. La, sio dini ilokuja yetu. Dini yetu haikuja hiyo. Dini yetu ilikuja la an yahdi Allahu bika. Wewe wadai kwamba wataka kusafisha, huyajaliwa kumtongoza hata mtu mmoja katika Uislamu. Lau tukakuuliza umewahi kusilimisha mfanyikazi wako wewe ufanyayo kazi na wewe, hujawahi hata siku moja ukamwambia fulani, mbona husilimu? Waogopa, kwa sababu lau ukimwambia akwambie kama Uislamu ni wako, fadhali mbaki huko kuliko. Maana akikuona wewe una chuki na Waislamu wenzako, mtesi, dhalimu mkubwa, mnyanyasaji mkubwa, msengenyaji mkubwa, mnyanyapaa mkubwa, sifa mbaya zote ambazo kwamba zimekatazwa katika Uislamu zimekuwa cocktail kwako wewe, hata si sifa moja. Kwa hiyo waogopa kumwambia mtu silimu, akwambie ni silimu Uislamu gani hulo na wewe? Huu si Uislamu. Kama hii ni Uislamu, hii siyo dini aitakao Mungu. Mungu hataki dini hiyo. Kwa hiyo wewe mwanzo jitahidi. Alhamdulillah, kama sisi hapa Kenya, hakuna katazao kuzungumza na rafiki yake kumconvince ili asilimu. Lakini wewe kila siku kulani makafiri hivi makafiri, ushawahi angalau basi wewe hao waitao makafiri kumwambia ngao siku moja silimu, ukakaa naye ukamuonesha hata tabia njema? Kwa hiyo kuua jamanini ni kitu kibaya sana, kuiua nafsi. Tena kuna na kitu sasa ni kibaya hata kushinda kuua. Wal fitnatu ashaddu min alqatl. Fitna. Fitna ni mbaya hata kushinda kuua. Na leo hakuna familia ya kaa ila utakuta ndani yake kuna wenye kufitini fitini. Yule hafai, yule ni kadhaa, yule humjui, yule he, yule ha, yule he. La hawla wala quwwata illa billahi la aliyul azim. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alimpeleka Muadh kuswalisha katika Masjid Quba. Muadh ikawa miskini, hamu yake ya kuipenda dini, akiswalisha usoma sura ndefu. Jamaa akaja, ya Rasulullah, hu bwana yake mwambie apunguze swala yake, swala zake sura ndefu tu hutuchokesha sisi, huyu tutakwenda kurudi zetu kazini. Yeye hutuweka msikitini, yeye hana kazi, amewekwa kazi yake nikuswalisha nkibulani, basi yeye hakimaliza hana shughuli, basi tuturefushia sisi kama nini mwana, tutakurudi zetu kazini. Mtume SAW alimuita akamwambia, ya Muadh, aturidu antakuna fatanan? Sikuwa Muadhi utetesha watu, lakini wataka kuwafitinisha watu katika dini yao, waichukie dini kwa ajili yako wewe? Ikiwa katika dini uwachunge watu, je, katika miamala ya kawaida? Hata kwenye dini haifai kuwa fatan. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, la yadkhulu aljannata qattatun ay fatanun. Mwenye kufitinisha azengee pepo, lakini kiwa pepo hizi alozipanga Mungu, hakuna nafasi ya mfitinishaji. Mfitinishaji hana nafasi ya kuingia peponi. Tahadhari kufitinisha watu. Ikiwa wewe hautokuwa ni mwenye kusulihisha, usiwe ni mwenye kufitinisha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, dhambi mbili sijaziona baada ya dhambi kama hizo kwamba kuna dhambi kubwa zaidi. Kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, pili ifsadu dhatul bain, kutetesha familia. Ifsadu dhatil bain, kuharibu familia. Wallahi leo watu wengi wamekwenda kuharibu familia za watu,
Familia ikiwa ni undugu, ikiwa ni baba na wana, ikiwa ni mama na wana, ikiwa ni mume na mkewe. Na wengine hawajali, aweza kusema neno tu kwamba bosi usichelewe sana kuja kwako usiku. Kuna nini? Tu sipendelei usiku sana uchelewe sana nyumbani. Ushamfanya mtu awe na shaka na nani? Ushaharibu wewe sasa. Ati na yeye afanya ni mapenzi, ashatia fitna. Shaharibu. Shavunda nyumba za watu. Subhanallah. Usiwe mfitinishaji. Kiwa huwezi kukurubisha watu, lakini usiwatenge watu. Kadhalika katika dhulma, aklu mala liyatim, kula mali za mayatima. Na kula mali mayatima, kuna kula kwa aina nyingi. Kualisha wasokuwa mayatima kwa aina la mayatima ni kudhulumu. Na kula mali mayatima ni kitu kibaya sana. Inna alladhina yakuluna amwala liyatama dhulman, innama yakuluna fi butunihim nara. Ujue wala moto wasayaslauna saira. Subhanallah. Yatima ni nani? Wengi hawajui yatima ni nani. Yatima. Kuna katika lugha ya Kiarabu kuna yatim na latim. Yatim na latim. Yatima katika binadamu ni mtoto alofiliwa na baba. Huyu ndo astahiki kuitwa yatima na ikiwa hajafika miaka 15 au kwa lugha fasaha haya balighi. Manake mtoto aweza kubalighi kwa miaka 14. Mwanamke aweza kubalighi kwa miaka 9. Kabla hajabalighi na alomfilia ni babake, huyu huitwa yatim. Alofiliwa na mama huitwa latim, haitwi yatim, latim. Katika hayawani ni anayofiliwa na mama kwa sababu mihayawani ya kiume hailei kabisa. Sasa ule alifiliwa na mama kweli huwa amekosa msaada mkubwa. Na kwa nini iwe akosae baba awe yatima, akosae mama asiwe yatima? Kwa sababu jukumu, responsibility liko kwa nani? Kwa baba. Haliko kwa nani? Kwa mama. Ingawa mama aweza kulea bila baba, lakini ni nadira baba kulea bila ya mama. Bali utakuta mama wakifiliwa na ume zao kwambia sitaki mpate mume aniangaishie watoto. Sababu waweza kupata mume ikawa mkorofi, wewe nawe saa zote watoto tu bwana, na mimi utaniangalia saa ngapi? Akasema lakini mume kitu cha kwanza akifa ufikiria nitaka nitafute mke anilele watoto. Mama hataki mume kwa ajili ya wewe, wataka mke kwa ajili ya, na ndio kaambiwa mama ni bora. Kisha wewe mdharau mwanamke. Ule mkeo usimwangalie ni mwanamke, mwangalie ni mama, utamheshimu. Kwamba wana kitu wamepewa, sisi hatukupewa. Mwanamke aweza kulea bila ya mwanamume, lakini ni nadira mwanamume kulea bila ya mwanamke. Sasa huyu mtoto akifiliwa na babake, awe babake ni tajiri, babake ni maskini, katika sharia astahiki kuitwa ni nani? Yatima. Lakini hunu yatima utaendelea mpaka kwa ina periodi maalumu, ikifika akishakubalighi hafai tena kuitwa ni nani. Kwa hiyo tukisema haifai kuitwa ni yatima, hizi munazitaje hizi za mayatima? Orphanage. Darul Aitam yaitwaje kizungu? Orphanage. Haya, orphanage. Hizi Darul Aitam utakuta mtoto wamemwanzisha skuli, wamemwanzisha nasari, wakaja naye primary mpaka amefika standard 8, pengine ni miaka 14, 15. Haya, mebalighi bado watamsponsa wao kusoma sekondari kwa pesa za, usikubali mwanao mwana wa ndugu yako kusomeshwa na pesa kama zile. Alishwa mali ya haramu, alishwa mali kwa sababu jina la uyatima kwake yeye limeshakuwa nini. Ila waweke namna hii, mayatima na wasokuwa na uwezo. Lakini tukiita tu jina la yatima peke yake, na ndio mara nyingi wafanyavyo, kwa sababu mtu akikujia wewe bwana tuna mchango wa mayatima, utasikitika. Tena watakupa na maneno mazuri. Hawa hawakutaka mama baba zao wafe, na wewe pia una watoto. Lakini sasa ukiangalia watoto wanasomeshwa wengine, si mayatima kwa pesa za mayatima, ni makosa.
Yatima ni yule mtoto alomkosa baba na yuko hajabalighi. Akisha kubalighi, huyu hastahiki tena kuitwa nani? Pili, je, yatima ndio first priority katika Uislamu hivi sasa? Soma tarehe, uangalie kwa nini mtume alihimiza mayatima. Kwa sababu wakati ule ilikuwa hakuna masala ya uandikishaji. Leo mimi, watoto wangu nikisha kuandikia cha kuandikia, wewe panda mbinguni ushuke, hukitukui. Kitabaki ni chao. Zamani ilikuwa mtu, mimi ndugu yangu amekufa au mimi nimekufa, ndugu yangu ndio apata advantage sasa ya kuyatawali mali yangu. Na yeye atatukua ati mimi na mtawatukua watoto wa ndugu yangu ni wale mimi, lakini si lengo la kuwalea watoto, ni lengo la kuweza kuwadhulumu yale mali yao. Ndio Uislamu ukapiga nduru sana kuhusu yatima kwa sababu walipokuwa wakidhulumiwa. Na ndio mpaka ukaona ikaja aya ambao sisi twaisoma mwisho mwisho, tukasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha, tukaitukua moja kwa moja kwamba ni kuhimiza kuoana. Lakini aya yenyewe isome uzuri, wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama. Aya imekuja kwamba masala ni kulea mayatima. Mimi na mke, ndugu yangu amekufa, mke wangu hawawezi wanangu walonao, na ule ameata watoto, nani atawasimamia? Engeza umeambiwa. Engeza ili upate mke aweze kukusimamia hawa watoto wa nani? Ndio aya ilivyokuwa siyaki ya aya, lakini sisi uikata. Hini wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama. Hatukitaki kipande hiki. Sisi tukiangalia hiki kipande kingine, tufankihu ma taba lakum. Kumbuka kisa kimoya, mke alimwambia mume, "Wewe mume wangu hutaki kunifanyia na mizunguo, nela nizungua." Mume amwambia, "Mimi siipate Qur'ani." Hata aya moja akamwambia, "Iko aya naweza kuzungua nayo." Akamwambia, "Bismillah nizungua." Akamwambia, "Bismillahir Rahmanir Rahim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna." Basi ishapoa. Huna aya kunizungua ila hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Dhulma ziko nyingi na inshallah tutaziendeleza. Kuna watu waishi wao wadhulumu na hawajui. Mwisho tutakuelezea natija ya kudhulumu, yani ubaya wa kudhulumu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na hizi dhulma. Hizi tulioanza kuzielezea, tujitahadhari na tuziepuke. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Kuna watu wametuomba tuombe dua, wamefiliwa na waume zao, Mwenyezi Mungu awape subra, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wao wengine wamevundika miguu, Mwenyezi Mungu awaunge. Kuna mzee wetu pia hapa miskini, kumbe siku nyingi hatumuoni, amevundika mguu, Mwenyezi Mungu amuungeunge inshallah. Na kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, atupe fi dunia hasana fi akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na msishangae kwa nini leo khutba mimi nimezungumza kwenye kiti kidogo, kusimama sijaweza, viungo na mimi vaniuma, dengo fever limenisumbua kidogo. Sasa kusimama huwa natetema, sasa ndo nikaona afadhali nikae, lakini juu nitasimama. Khutba ni ile hii, ni si khutba.